Leo nimeandaa keki simple ambayo inahitaji gelatin, alafu inahitaji mtindi ambao hauna sukari, inaitwa quark, hauna low fat. Alafu kuna cream ya maziwa ambao unabidi uipige mwenyewe iwe mzito kidogo, maana mashine inafaa. Alafu unahitaji sirup ambayo ni ya blackberries. Hiyo sirup utachanganya kwa kiasi ambacho utaona mwenyewe kinafaa. Ukiwa na kikombe kimoja kinaweza kikafaa. Baadaye unachukua gelatin ile ambayo ilikuwa kwenye maji ya baridi, unaweka kwenye sufuria ili iweze kuyeyuka. Kisha yeyusha, basi unatia mchanganyiko wako ule ambao umechanganywa mara ya kwanza. Baada ya hapo, kisha andaa vizuri, utaweka na hiyo cream yako. Kisha iweka cream, unachanganya vizuri kwa pamoja vitu vyote. Baada ya hapo, wakati huo tayari ulishaandaa keki ambayo ndio itakuwa nani ya chini, ambayo inaitwa sponge cake. Ni rahisi kutengeneza kama keki tu zingine. Alafu baadaye unakuja unamwagia ule mchanganyiko kwa juu yake. Alafu unaweka kwenye friji kwa muda wa masaa 5. Ikiwezo unaweza kaacha mpaka asubuhi kakaa kwenye friji. Ni vizuri decorate mapema kabla ya kuweka kwenye friji, lakini pia unaweza ukadecorate. Ila sasa lazima decorations zitatoka. Jaribu hii keki, ni tamu mno. Jaribu. Tafadhali subscribe. Angalia video zingine zinazokuja. Asante.